lakini ni kwa ajili ya ndugu zetu wa Islam tu, kwa sababu wao wana special needs. Wengine sisi wa Kristo tunasali popote. Ukifanya hivyo unatakiwa kuweka sehemu zote, kwamba upande huu ni wa Kristo, upande huu ni wa Islam. Sasa si akatokea mtu mbele ya safari huko, kama mafundisho yetu yakibadilika, tukawaambiwa mnatakiwa mnasali kila baada ya dakika 10. Labda wale watatengeneza ubaguzi kwamba watu fulani wamepewa nafasi ya kuabudu, watu fulani hawana. Tunaendelea kueleza hiyo. Kwa taratibu zote duniani wanawatreat Waislamu tu ndio, kwa sababu wao wanahitaji kufanya kutawaza na nini. Kwa hiyo wale wengine tunakuwa na chumba, kuna mtu mwingine hapa anasubiri, anasema ngoja nitafute sehemu ya faragha hapo ya kufanya. Kiwepo na brother, watufanye kwa sababu duniani wanafanya. Wao tunafanya kwa sababu tumeliona jambo jema. Sawa sawa. Unawezekana duniani na wenyewe wanatakiwa kuiga. Okay. Sawa, tutachukua ushauri. Mkiwa na space ile ya kwamba na watu fulani, yaani kwa mfano kama mnazindua. Mheshimiwa Rais anakuja kusema kwamba tumezindua hapa na nini, sehemu za ibada pia zipo. Wakristo na sehemu yao wanataka kwenda kumwabudu Mungu wao katika faragha, na Waislamu wana sehemu yao kwenda kumwabudu Mungu wao. Unampata heshima. Sawa sawa. Lakini akisema hivyo kuna sehemu labda kwa sababu heshima ipitie kwenye jamii. Salamu. Heshima ipitie kwenye mtu. Salamu. Heshima ipitishwe kwenye jamii. Ipo ikitoka ionekane kuwa dhahabu. Ipo ikitoka ionekane kuwa dhahabu. Ndugu yangu sasa, heshima ipitishwe kwenye moto. Baba yangu sasa, heshima ipitishwe kwenye tanuru. Ikiwa Yesu makofi ya vigelegele baharini. Ukiona majaribu yamezingira maisha yako. Ukiona majuri wamezingira maisha yako. Ukiona vilio vinazingira maisha yako. Ukiona vita imezingira maisha yako. Jua wewe ni Baba, majaribu yanakung'arisha. Jua wewe ni Baba, majaribu yanakung'arisha. Jua wewe ni Baba, majaribu yanakusafisha. Usilie, usilie mama, usilie.
acha kulia wewe bahati usilie usilie unadai wangu wa dhahabu unadai wangu wa dhahabu usilie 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 Mungu amekuaminia amekuaminia kupita hapo acha usilie usilie utatoka ukiwa wangara utatoka ukiwa unanara acha Acha wakupeze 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 kuwa dhahabu lazima ipitie taabu
tupokeze Yesu makofi na vigelegele. Mungu ni kwa na ziara ya kuzunguka kuhubiri mikoa kwa mikoa, na ndio mkoa wa Kigoma ulikuwa ni mkoa wa mwisho kwenye raundi yangu ya kuzunguka mikoa yote ya Tanzania. Kwa ndio kwa mkoa wa mwisho kumaliza Tanzania nzima kuzunguka kuhubiri. Kwa Kigoma wakati natoka nilitembea usiku nikiwa na driver wangu ambaye yeye alipata usingizi nilipofika pale Manyoni. Kwa hiyo ajali ilitokea pale usiku, na katika kutokea ajali ile gari iliruka mara mbili juu ya Bingita. Nilikaa nikawa nimeukalia huu mguu. Nilipoukalia mguu manake ulivunjika, lilivunjika ili paja hapa katikati, na hili goti pia liliweza kufyatuka likatoka kabisa, umenielewa. Na baada ya kukua nimekaa hivi, mwili ulikuwa bado uja react bado, lakini nianza kusikia haja ya kutaka kukojoa tu kwa ghafla nikiwa nimekaa hapo. Kwa hiyo kutafuta jinsi gani ya kuweza kutafuta kukojoa, nikafungua zipu. Nilipofungua zipu, kusukuma mkojo ulikuwa utoki, kwa hiyo inatoka damu kama kuku ambayo umemchinja. Nishaumia ndani, unaona. Kwa hiyo maumivu yakaanza kuwa makali tofauti hata na huku kwenye sehemu ambayo nilikuwa nimevunjika paji. Maumivu. Kwa hiyo nikaanza kulia kibofu, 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 kibofu. Nilikuwa natokea Kigoma kwenye huduma. Mara nyingi huaga natumia private kwa ajili ya kuwahi kwenda mahali fulani fulani hivi. Hali nimechukua, tumefika moja kwa moja Manyoni pale. Ilikuwa ni muda kama wa saa 7 usiku. Kwa mimi nikapitia usingizi. Katika kupitia usingizi, kwanza kabla ya hapo, wenzangu ambao niliokuwa nao tulitoka nao kwenye huduma, wale wana familia nzio wa Bongo Stars ambao walikuwa pamoja nao 2009 kama kina Madam Rita, Salama Jabel, walishakuja kukuona au kukusaidia kwa chochote? Kwanza niseme kitu kimoja kwamba mimi namshukuru kwanza Madam Rita na pamoja na majaji wengine, Master J, ninawashukuru. Lakini kwa upande wa nyuma kidogo, mimi nilikuwa mtu ambaye nawasiliana na Madam Rita sana. Kati ya washindi wa BSS ambao huyu mama nafikiri kwamba na respect, kwa sababu naamini hata katika mahojiano yake mara nyingi huwa anazungumza, kwa sababu hakuna shindano ambalo la BSS ambalo lilifanya lilichukua miaka kama lilichukua muda wa miezi 7, kwa sababu mashindano mengine yanachukua miezi 3 mingapi. Kwa hiyo mama amekuepo ni mtu ambaye ananisaidia kwa vitu vingi kwa hapo nyuma kabla sijapata ajali. Umenielewa vizuri. Lakini katika upande huu wa baada ya kupata ajali, maana nilipoteza namba ya simu, nilipoteza namba ya mtu yeyote, namba ya Peter Msechu, namba ya watu wote ambao nishiriki nao. Kiukweli mpaka sasa hivi ina maana kwamba sijapata chochote ama sijapata msaada wote kutoka BSS. Okay, hata wale watu ambao ulishiriki nao pia. Nikimzungumzia Peter Msechu, sijapata kuona kama amefanya chochote, lakini naifikiri kwamba kuna watu baadhi ambao ni wakaribu waliweza kumcall, lakini mmoja wapo tu ambaye anaitwa Beatrice William, ambaye Beatrice William sasa hivi naye ameokoka, ni mwimbaji na ni mwinjilisti na anahubiri, na fikiri ni mtu na mimi ni mtu muhimu sana katika kumfanya kuokoka. Nilimsii sana mimi, kama unavyofahamu Beatrice ilikuwa ni ngumu hata kuvaa kiatu cha kike au nguo yoyote ya kike, lakini ilikuwa ngumu sana kumbadilisha, nilikuwa nakaa naye. Kwa hiyo yeye ndiye aliyeguswa peke yake katika watu ambao walikuwa pale BSS niko na shiriki na alikuja na akafanya mchango wake kwa jinsi ambavyo anavyoweza. Ni hicho tu. Okay, hospitali nakwambia utaweza kulikava kwa muda gani labda? Baada ya kufika hapa Muhimbili, changamoto ni kubwa sana pale Muhimbili kiukweli. Nipata changamoto kubwa sana. Kubwa. Kiasi kwamba ilifikia tu mpaka nikamwambia